fedha zinazochukuliwa hapa inawezekana ndio zinaendesha nchi zingine zilizoko huko ambazo zinasema zimeendelea alafu zinatuletea mitumba hapa. Mitumba ina corona. Mitumba ina corona. Mitumba ina corona. Sasa kwa master. Mitumba ina corona. Sasa kwa master. Sasa hivi. Na ndio maana ninawaeleza ukweli. Hakuna mtu angejitolea kutoa ukweli huu kwa wananchi. Najua maseneta wengi hapa ni waoga. Hawezi ongea haki na ukweli. Waheshimiwa wengi wako hapa ni waoga. Hawezi kuongea haki na ukweli. But mimi sababu siogopi, mimi nitaongea ukweli. Hebu nieleze bana. Mheshimiwa Rais, kama unajua ulikosea labda unataka kuomba msamaha, uombe tu. Mheshimiwa Rais, au kama unaendelea kujitetea, endelea kujitetea tu. Mheshimiwa Rais, naomba unisamehe kwa kosa ambalo nimelifanya. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Mheshimiwa Rais, ninaomba unisamehe. Sasa gani nimefanya jamani? Niambie. Mimi nitatoa baka nguo. Mimi nitatoa baka nguo. Nimekosa. Ingia kwa gari. Nini nimefanya? Nataka niambie makosa yenyewe kabla niingie. Kabla niingie kwa gari nataka kujua makosa. Tatizo lako na wewe unakiherere sana. Sasa gani nimefanya jamani? Niambie. Mimi nitatoa baka nguo. Na wewe unakiherere sana. If anybody wants a divorce, it will be messy, it will be noisy, and it will not be easy. Ndio maana mke wako anakupigaga vibao. Mkiniudhi naondoka. Umeingiliwa fanani, toka hapa.